nyingi kwa mambo ya Wilba. Oh, unajua deputy president yeye amesoma ati sasa anataka kupatia vijana Wilba. Unajua siasa pia iko na utapeli mwingi. Hakuna mahali sisi tumesema tutapatiana Wilba kwa mtu yeyote. Acha vijana, Wilba ni halali. You know, just a symbol of any party. Kuna chama hiko na Wilbaro punda. Kuna chama hiko na Wilbaro kuku. Kuna chama hiko na Wilbaro chungwa. Kuna all manner of things, you know. Sasa, hakuna mtu amepatiana chungwa kwa sababu eti ni alama yao. Wengine wako na alama hata ya simba. Sasa, kuna mtu anapatiana simba kwa hii mako ya siasa. Kuna hiko hile. Ile sarakasi tuko naye. So, watu wanaenda kuwa na tunga ukoa ya siasa kujaribu kusema mambo ya sivyo. Wilba ni alama tulichukua kwa sababu ni alama ya kazi. Utapata Wilba kwa nyumba ya deputy president. Utapata Wilba kwa nyumba ya mtu ambaye hata hana kazi, lakini kuna Wilba kwa nyumba ya msaidia kazi. Wilba anaweza kusaidia kazi ya chama, anaweza kusaidia kazi ya ujenzi, anaweza kusaidia kazi zote. So ni alama tu kama vile alama zile zile.